Uwarigani mtazamaji wa SAUT TV, karibu katika taarifa ya habari tuliokuandalia kwa siku ya leo, na miongoni mwa taarifa tulizo nazo ni pamoja na wananchi wa mtaa wa Malimbe wameeleza athari wanazopata kutokana na upasuaji wa miamba unaofanyika jijini Mwanza. Na kimataifa, rais wa Senegal ameteua baraza la mawaziri na kujumuisha wapinzani licha ya wapinzani kupinga kutoshiriki katika uongozi wake. Na katika michezo, wadau wa soka wameshauri mipango thabiti na endelevu kwa timu ya taifa ya vijana nchini Tanzania. Kwa hiyo na mengine mengi, ongozana nami David Kiaman nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Nancy Mdai atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye Amina Kiba. Tukianzia katika ukanda wa Ziwa Victoria, baadhi ya wananchi wa mtaa wa Malimbe jijini Mwanza wameeleza athari wanazozipata kutokana na upasuaji wa miamba unaofanyika katika makazi yao, jambo linalopelekea uharibifu wa maeneo ya makazi yao. Wakizungumza na SAUT TV, wananchi hao wameongeza kuwa upasuaji wa miamba kwa kutumia baruti unachochea upotevu wa baadhi ya viumbe vya asili na kuchangia uharibifu wa majengo yaliyopo. Mwanahabari wetu Mkami Masine anatueleza juu ya taarifa hii. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Malimbe jijini Mwanza wameeleza changamoto wanazopitia kutokana na hali ya upasuaji wa miamba hovyo unaofanyika katika makazi yao. Nao wamekuwa na haya ya kusema juu ya athari ya upasuaji wa miamba hovyo. Kwa majina naitwa Modesto Serasto, ni mkazi wa hapa Mnangani. Kwa upande wangu, athari za kupasua miamba bila utaratibu, kiujumla kuna athari nyingi tunakumbana nazo hapa. Cha kwanza ni ajali, kwa sababu watu wengi wanapasua bila utaratibu, bila kutaarifu labda majirani. Kwa unaweza kukuta bahati mbaya mawe yanaruka, yanaponda watu, yanaharibu makazi ya watu. Kingine kikubwa, kupotea kwa viumbe. Athari nyingine ni uharibifu wa majengo. Mfano, nyumba za wakazi wa Mnangani zinaharibiwa na upasuaji wa miamba, ambapo hali inatokea ambapo unakuta wapasuaji wa miamba wakiwepo wanapasua, kuna baadhi ya vipande vya mawe vinakuwepo vinaruka, na vipande hivyo vikiruka vinaenda vinagonga baadhi ya nyumba za watu. Kwa hiyo upasuaji wa miamba unachangia kwa kiasi kikubwa kwa uharibifu wa majengo katika maeneo ya Mnangani. Nikiripoti kutoka mtaa huu wa Malimbe, mimi ni Mkami Masine wa SAUT TV. Asante sana Mkami Masine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusalie hapa hapa katika jiji la miamba ndani ya chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza, ambapo baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza wameeleza athari wanazozipata kutokana na uwepo wa mikopo yenye riba kubwa. Wameeleza hayo walipokuwa wakizungumza na SAUT TV habari, na kuongeza kuwa mikopo hiyo imekuwa ikifanya kushindwa kurejeshwa kwa wakati na kuondoa nadharia halisi ya mikopo. Mwanahabari wetu Victoria Lupamba ametuandalia undani wa taarifa hii. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino wameeleza athari ambazo wanakutana nazo kutokana na uwepo wa mikopo yenye riba kubwa. Kwa majina yangu naitwa Evod Betwell, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kwa upande wangu, kuhusiana na athari zinazotokana na riba kubwa za mikopo zinazohusiana na microfinance, kwanza zinaathiri wanafunzi kisaikolojia, kwa sababu wanachukua mkopo mkubwa lakini pia wana marejesho yake yanakuja kuwapa shida sana. Hivyo wengine wanategemea mpaka kwa labda kwenye mkopo ndipo waweze kurejesha kwenye SLB, inamaanisha kwamba mkopo wa chuo. Lakini kingine kwamba zile riski ambayo inatokana na yule mkopo pia inaweza kuwafanya hata kuwatia hofu wazazi, na pindi wengine wengi wanakatisha masomo kwa sababu ya hiyo hofu kubwa. Lakini kubwa zaidi, inawaharibu kisaikolojia na wengine kuingiza katika makundi yasiyofaa. Tuchukulie kwa mfano kwa kijana mwanachuo ambaye amechukua mkopo wa shilingi 300,000, anatakiwa kurudisha 600,000. Hii inaweza kumsababisha kuingia kwenye changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ikiwa anaweza kushindwa kuendelea na masomo yake kwa kukosa hela ya kujikimu, au kwa kukosa pesa za kuweza kulipa ada na kufanya mambo mengine ya kielimu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo anaweza kuipata kijana huyu, anaweza kuingia katika migogoro na wenzie ambao walimdhamini au waliyemkopesha, kwani mwisho wa siku anaweza kushindwa kurejesha ile pesa. Kwa upande wake, mtaalamu wa masuala ya uchumi katika chuo cha Mtakatifu Agustino ameeleza namna sahihi ya kutumia mikopo hiyo ili kuwasaidia wanafunzi kuondokana na changamoto hizo. Mikopo ni swala ambalo haliepukiki.
Lakini sasa hivi pia kumekuwa na wimbi la watu ambao wanatoa mikopo kwa namna ambayo sio rasmi, na hao ndio hasa wanaoleta changamoto inapokuja swala la mikopo na namna ambavyo vijana na watu wengine wanatozwa riba kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo katika hili, kwanza ni vizuri kupata taarifa sahihi, kama nilivyosema, taarifa sahihi kwa maana ya unapotaka kuchukua mikopo lazima uwe na taarifa zote. Riba itakuwa kiasi gani, na huo mkopo utalipa kwa muda gani, jumla ya riba na hela uliokopa unatakiwa kurudisha kiasi gani. Bila kuwa na hizo taarifa, unaweza ukajikuta sasa ndio unaingia kwenye mikopo ambayo inaumiza. Kwa hiyo ni vizuri vijana na watu wengine basi wajihusishe na taasisi ambazo zinatambulika na zimesajiliwa na Benki Kuu ili kuepuka madhara ya kuchukua mikopo yenye riba kubwa. Huku mtaani tunaita kausha damu. Kwa hiyo changamoto hizi zote basi vijana wanaweza kuepuka kwa kuzingatia hayo mambo makuu mawili: malengo ya mikopo na sehemu gani naweza kupata mkopo ambao utakuwa na riba zinazolipika. Nikiripoti kutoka hapa Chuo cha Mtakatifu Agustino, mimi ni Victoria Rupamba wa SAUT TV. Asante sana Victoria Rupamba kwa taarifa hiyo. Baadhi ya vijana kutoka Malimbe, wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza wameeleza kuwa kilimo ni miongoni mwa fursa ya uwekezaji na kujipatia kipato kupitia mazao mbalimbali ya biashara. Wakizungumza na SAUT TV Habari, vijana hao wameongeza kuwa kilimo kimekuwa chachu ya vijana wengi kujikwamua kimaisha na kusaidia kupunguza changamoto za ukosefu wa ajira. Mwanahabari wetu Mkami Masine ametuandalia undani wa taarifa hiyo. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu la Tanzania. Na leo SAUT TV tumepata wasaa kuzungumza na baadhi ya vijana, wameeleza namna ambavyo kilimo hichi kimekuwa nguzo ya kujipatia kipato lakini pia kuwekeza. Nao wameweza kuwa na haya ya kusema. Kwa majina naitwa Manyonyi Vedatus Balgea, ni mkazi wa Mnangani, Malimbe. Najihusisha na kilimo cha mboga mboga pamoja na baadhi ya matunda. Hivyo basi mimi katika hiki kilimo ninachofaidika nacho sana kipato, kwanza kwa maana kwamba mazingira niliyopo ni mazingira wanavyuo, wanapenda mboga mboga, wanapenda matunda, hivyo basi kipato najipatia kwa urahisi. Kingine ninachowasihi vijana ni kwamba wajishirikishe na hii kazi, kwa maana kwamba ni kazi inayolipa moja kwa moja, japokuwa wanasema kwamba hakuna kazi isiyokuwa na hasara, lakini riski iliyopo katika hii kazi ninayoifanya mimi ni ndogo kuliko faida ninayoipata. Napata faida nyingi na faida kubwa ambayo inanikidhi mimi kujikimu na maisha yangu ya kila siku. Mimi kama mkulima mdogo mdogo napata faida nyingi kutokana na hichi kilimo changu. Kwanza nalima mazao ya biashara yanayoniwezesha pia mimi mwenyewe kufanya biashara. Pia napata faida nikiuza, nasomesha watoto, pia naendesha maisha mbalimbali ya kila siku. Faida nyingine, mimi kama mkulima mdogo pia inaniongeza mimi wito wa kuwajibika kama mwananchi na kama mkulima na wenzangu wengine wanapofanya. Nikiripoti kutoka hapa mtaa huu wa Malimbe, mimi ni Mkami Masine wa SAUT TV. Shukrani sana Mkami Masine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo inatupa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa. Endelea kusalia nasi. Karibu tena mtazamaji wa SAUT TV. Hivi sasa ni wakati wa kuangazia yale ambayo yametokea nje ya mipaka ya Tanzania. Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye ametangaza serikali mpya hapo jana inayojumuisha baadhi ya wanachama na washiriki wa PASTEF na baadhi yao kutoka katika chama cha aliyekuwa waziri mkuu wake Ousmane Sonko, licha ya tangazo la awali la Sonko kwamba chama chake hakitoshiriki katika utawala huo mpya. Tukiendelea na taarifa za kimataifa, rais wa Marekani Donald Trump amesema makubaliano kati ya nchi hiyo dhidi ya Iran yanayolenga kufungua mlango wa bahari wa Hormuz na kusitisha mapigano yanaweza kuendelea tena baada ya wiki moja, licha ya kuwa na dalili mbaya juu ya suala hilo. Trump ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na kituo cha televisheni cha taifa hilo ABC News
akijumuisha uamuzi wa Iran kutaka kusitisha mazungumzo hayo, huku Iran ikisema iko tayari kulinda hali ya sasa ya mlango wa bahari wa Hormuz. Mwandishi wetu Mariamu Hamisi anaeleza kwa undani juu ya taarifa hizi za kimataifa. Kwa mujibu wa kituo hicho cha televisheni, kimeweka wazi kuwa Trump amekiri licha kuwa na mikakati mingi ya kisiasa juu ya matukio yanayoendelea baina ya nchi hizo, uamuzi huo lazima ufikie tamati kwa lengo la kuhakikisha usalama wa baina ya pande zote. Hata hivyo, Trump kupitia mtandao wake wa kijamii wa Trust Social umechapisha chapisho akisema kuwa tayari amefikia hali nzuri ya kushawishi Israeli pamoja na Hezbollah kwa ajili ya kuacha mapigano hayo, jambo ambalo limeufanya ubalozi wa Marekani huko Lebanon tangaza kundi la wanamgambo wa Lebanon kuanza kusitisha mapigano. Vilevile, taarifa kutoka uongozi huo ubalozi wa Marekani zilieleza kuwa baadhi ya wanajeshi wa Israeli walikuwa safarini kuelekea Beirut tayari kuanza kurudi nchini kwao, hali ambayo inaibua matumaini huenda makubaliano haya yatafanyika kwa amani. Wakati haya yakiendelea, shirika la habari la Irani Tasnim limeripoti kusitishwa kwa mazungumzo hayo ya amani kwa Irani baada ya kusema kwa kile nchi ya Marekani ilichokifanya kupiga mashambulizi yanayoelezwa na Israeli dhidi ya Lebanon. Aidha, waziri wa mambo ya nje ya Irani Abbas Araghchi kupitia mtandao wa X alichapisha ujumbe uliobainisha msimamo wa nchi hiyo, akisema kuwa hatua ya ukiukaji wa makubaliano hayo ya kusitisha vita huko Lebanon ni sawa na ukiukaji wa makubaliano baina ya nchi hizo mbili. Vilevile, jeshi la walinda mapinduzi ya Irani limetangaza kupitia televisheni ya taifa, huku Irani ikiwa tayari kulinda hali iliyopo kwenye mlango bahari wa Hormuz pamoja na kuchukua hatua muhimu ya kufanikisha mlango bahari huo. Hata hivyo, licha ya kauli hizo kuendelea, Rais wa Irani Masoud Pezeshkian aahidi kuisaidia nchi ya Japani kupitisha meli zake zilizokuwa zimekwama kwenye mlango wa bahari wa Hormuz kutokana na vita vilivyokuwa vikiendelea Mashariki ya Kati toka mwezi Februari. Mimi ni Mariam Hamisi wa Sauti TV. Sonko amesema kuwa rais huyo aliapishwa siku ya Jumanne kuiongoza Senegal baada ya kupata urais wa kishindo katika uchaguzi wa urais wa Machi 20 katika uchaguzi wa mwezi Machi 24, 2026. Amewaidhinisha mawaziri wote waliopendekezwa katika uchaguzi huo. Sonko alitaja kutokukubaliana kwake na rais huyo, huku kile kilichotajwa kuwa muundo wa mabaraza la mawaziri 24 na manaibu waziri 5 hao hawakubaliki, na jambo ambalo linatafsiri kama ishara ya kuendeleza mvutano na visa vya kisiasa ndani ya utawala huo. Utendaji wa baraza hilo jipya la mawaziri unafuatiwa kuanza hivi karibuni hasa kutokana na ahadi mbalimbali alizoziweka wakati rais huyo akitoa kampeni za kugombea urais huo. Miongoni mwa ahadi mbalimbali alizoziweka ni kuwa kufanya ukaguzi wa kina katika sekta ya mafuta, gesi pamoja na uchimbaji wa madini ili kuweza kukuza uchumi wa nchi hiyo na kuinua maisha ya wakazi wa nchi hiyo. Miongoni mwa walioteuliwa kuwa mawaziri na manaibu waziri katika baraza hilo ni pamoja na aliyekuwa waziri Cheikh Diba atakayeongoza wizara ya fedha, huku Abdurrahman Sar atangazwa kuwa waziri wa uchumi atakayesimamia kuhusu shughuli zote za kiuchumi, na mameneja wawili walioteuliwa kuongoza wizara ya mambo ya ndani na ile ya ulinzi katika nchi hiyo. Mimi ni Mariam Hamisi wa Sauti TV. Shukrani sana Mariamu Hamisi kwa taarifa hizo za kimataifa. Na ni mwisho wa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na Nancy Mlai. Endelea kusalia nasi. Karibu mtazamaji wa Sauti TV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Nancy Mlai. Baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa zao la miwa jijini Mwanza wameeleza faida wanazopata kutokana na zao hilo, ikiwa ni pamoja na kujikimu kimaisha na kujiajiri kupitia kuuza miwa na kutengeneza vinywaji mbalimbali kupitia zao hilo. Na biashara ya kimataifa, Kenya imetoa wito wa ushirikiano thabiti baina ya mataifa ya Afrika na Korea Kusini ili kufanikisha ukuaji endelevu na ushirikiano wa pamoja wa changamoto zinazoibuka duniani. Haya yamebainishwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na kudokeza kuwa ushirikiano ni muhimu ili kuchochea maendeleo na ubadilishanaji wa teknolojia,
maarifa na ukuaji wa viwanda. Kwa undani wa taarifa hizi za biashara tuungane na mwanahabari wetu Kelvin Milanzi. Jiji la Mwanza ni miongoni mwa majiji nchini Tanzania yanayokuwa kwa kasi kutokana na ongezeko la mapato unaochangiwa na ukuaji wa uchumi kutokana na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika jiji hilo ikiwemo ukulima na biashara. Hapa nipo katika mtaa wa Bondeni jijini Mwanza ambapo nimefanya mahojiano na wakulima na wafanyabiashara wa zao hili la miwa wakieleza ni kwa namna gani wanafaidika na biashara. Kwa majina naitwa Rosie Ernest Burimba, mkazi wa mtaa wa Nyanza, kata ya Mkurani. Nipo hapa maeneo ya hapa, najishughulisha na kilimo cha miwa na mpunga pia, lakini sana sana kilimo cha miwa ndo huwa najishughulisha nacho. Kinatusaidia kwa mambo mengi sana, kama vile kusomesha watoto, ujenzi na mambo mengine, chakula na mahitaji yote tu. Yani tuseme kilimo cha miwa ni kizuri, hakina shida yoyote. Kwa mtu kama utajitambua na kukitumia vizuri, unaweza ukafaidika sana. Lakini usipokijali pia ukapalilia vizuri mazao yako, unaweza usipate matokeo mazuri. Lakini ukijitahidi ukalima vizuri, ukapalilia palizi zako 6, kawaida ni palizi 6 za miwa, unaweza ukapata matokeo mazuri sana. Changamoto iliyopo sana sana ni mvua zinapozidi, zinaleta maudongo, mchanga mwingi, miwa inafukiwa hapo, yani inakuwa ni hasara kubwa sana. Kwenye shamba ambalo ungepata mavuno mazuri, yani unapata hasara kubwa sana. Ndio hivyo. Kwa majina naitwa Mama Musa, ni mkazi wa Malimbe. Najihusisha na shughuli ya biashara ya miwa. Kupitia zao la miwa inanisaidia kupata pesa, naendesha maisha yangu kupitia miwa. Lakini pia kupitia zao la miwa inatusaidia pia kiafya, kama kwa mfano kama inasaidia kusafisha figo. Kwa hiyo zao la miwa ni muhimu sana kwenye maisha yetu, na washauri wakulima waendelee kulima zao la miwa. Lakini pia na washauri hata watu wengine kujihusisha na biashara ya miwa. Hakika kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Kelvin Milanzi, SAUT TV. Kwingineko kimataifa, akizungumza kwenye mkutano wa mawaziri wa Afrika na Korea Kusini jijini Seoul, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amedokeza kuwa ushirikiano uliimarishwa kati ya Afrika na Korea Kusini ni muhimu katika kuchochea ubadilishanaji wa teknolojia, maarifa na ukuaji wa viwanda. Mudavadi ameangazia majukumu ya taasisi kama vile shirika la ushirikiano wa kimataifa la Korea KOICA na benki ya Korea ya Exim katika kuunga mkono mageuzi ya kiuchumi ya Kenya, ubadilishanaji wa teknolojia na ukuaji wa sekta ya kibinafsi. Amesema haya alipowasilisha mipango ya maendeleo ya Kenya kwenye mkutano huo, huku akidokeza kuwa kuendelea kwa Korea Kusini kuwekeza katika miradi kama vile Konza Technopolis na taasisi iliyozinduliwa hivi karibuni ya sayansi na teknolojia Kenya AIST kunaashiria kuimarika kwa ushirikiano kati ya Kenya na Korea Kusini katika masuala ya teknolojia, uvumbuzi na viwanda. Kelvin Milanzi, SAUT TV habari. Asante sana Kelvin Milanzi kwa taarifa hizo. Mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Amina Akiba. Endelea kutazama SAUT TV habari. Mimi ni Nancy Mlai. Ni matumaini yangu mzima wa afya, mwanamichezo mwenzangu. Karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Amina Akiba. Wadau wa michezo kutoka wilaya Nyamagana jijini Mwanza wametoa maoni yao kuhusu namna bora ya kulinda na kutunza vipaji vya timu za taifa za vijana ikiwemo Serengeti Boys ili ziweze kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali na kufikia ndoto zao.
Wakizungumza na Sauti TV Habari, wameongeza kuwa vijana hao wanapaswa kulindwa vipaji vyao na sio kuwapa presha wanapokuwa katika majukumu yao ya kawaida. Na katika rubaa za kimataifa, mchezaji nyota wa tennis duniani Serena Williams anatarajiwa kurejea tena katika mashindano ya tennis ya kulipwa baada ya kuwa nje kwa muda mrefu. Serena mwenye umri wa miaka 44 anapanga kushiriki katika mashindano ya HSBC Championship yatakayofanyika katika ukumbi wa Queen's Club nchini Uingereza. Kwa undani wa habari hizi za kimichezo, tuungane naye mwanahabari wetu Emmanuel Serenyi. Baadhi ya wadau wa michezo jijini Mwanza wameitaka serikali kuweka mikakati madhubuti dhidi ya vijana wa Serengeti Boys baada ya kutamatika kwa mashindano ya AFCON jijini. Haya ndo maoni ya wadau hao wa michezo. Cha kwanza kabisa ni kuwe na uongozi bora ambao utafanikisha vijana katika kuinua katika maendeleo ya soka hapo baadaye. Kitu kingine nafikiri kwa tafutia platform sahihi za kukuza mchezo wao, kwa sababu tunakosa platform sahihi. Tunafahamu labda tunakuta na mashindano mengi ya vijana lakini ni machache. Kwa tuwepo na mashindano mbalimbali ambayo yataonyesha vijana na kuwainua ili waweze kufika katika vilabu mbalimbali. Kwa vitu vingi vya kufanya kuhakikisha vijana wetu wanazidi kukua katika michezo. Tukianza kuangalia, tunatakiwa hizi academy za watoto ziendelee kukua siku hadi siku, tunatusishie tu hapa, lakini pia hao watoto wanapomaliza haya mashindano wanatakiwa kuendeleza na kuwafanyia training katika nchi au mataifa mbalimbali ambayo yameendelea kwa soka. Tukizungumzia mataifa kama Spain, wana academy nzuri za kuwafunua watoto. Kwa hii kitendo inatakiwa pia tuwachukua watoto tuwapeleke hata mataifa mbalimbali kwa ajili ya kujua nini ambacho kinafanyika na mataifa mengine ya soka. Mimi binafsi ninachokiona kikosi hiki cha Serengeti Boys au vijana ambao leo hii wanaenda kucheza finali ya AFCON ya under 17 dhidi ya Senegal. Baada ya mashindano ya mimi pengine niweze kusema, kwa sababu tunashuhudia vijana wengi wanafanya vizuri, hasa ukiangalia under 17, under 20 wanafanya vizuri, lakini mwisho wa siku tunaona vijana wanapotea, na bado kikosi chetu kikubwa cha timu ya Taifa Stars kinaonekana hakuna nguvu kubwa, na maana tunashuhudia hata performance yake na nafasi yake katika mashindano mbalimbali namna yanavyoishia. Kwangu binafsi vijana hawa ambao tunawashuhudia leo wanafanya vizuri hadi hapa, ukiangalia kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania ilipofikia kwa vijana wa under 17 Serengeti Boys, namna ambavyo wameheshimisha taifa. Mimi binafsi ninachokiona hawa vijana waweze kujengewa uwezo, nikizungumzia kujengewa uwezo kwamba baada ya mashindano haya wakirudi, basi angalau wengine wapate nafasi ya kuweza kuingizwa kwenye kikosi cha timu ya taifa waweze kupata uzoefu zaidi. Maana tukiangalia hata Miguel Gamondi ameweza kuchagua vijana wawili wa Serengeti Boys kuweza kujiunga na kikosi cha timu ya taifa cha Taifa Stars, lakini inawezekana bado wasipate nafasi kubwa ya kuweza kushiriki. Kwa hiyo wapate nafasi mbalimbali ya kuweza kushiriki, lakini pia miundombinu pia iweze kuboreshwa kuhakikisha wa vijana wanaendelea kukua zaidi, na mwisho wa siku waweze kutusaidia kama taifa kukinoa zaidi kikosi cha timu ya taifa, yani Taifa Stars, ili tuweze kufanya vizuri kwa taifa la Tanzania. Maana ukiona sina AFCON 2027. Kwa hiyo vijana tuje utusaidie kwa michezo kwa taifa letu kwa siku za usoni. Hiyo ndo baadhi ya maoni ya wadau wa michezo mbalimbali hapa jijini Mwanza. Na nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mayo Thomas, Sauti TV. Mchezaji nyota wa tennis duniani Serena Williams ametangaza rasmi kurejea kwenye mashindano ya tennis ya kulipwa akiwa na umri wa miaka 44 baada ya kukanja mashindano kwa takriban miaka 4. Serena atashiriki mashindano ya HSBC Championship yatakayofanyika katika ukumbi wa Queen's Club jijini London kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 14 Juni 2026. Marejeo hayo yanatajwa kuwa moja ya habari kubwa zaidi katika ulimwengu wa tenis mwaka huu kutokana na historia kubwa ya Serena katika mchezo huo. Nyota huyo wa Marekani amewahi kushinda mataji 23 ya Grand Slam katika mchezo wa mtu mmoja mmoja, rekodi inayomfanya kuwa mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea katika historia ya tenis ya wanawake. Pia ameshinda medali 4 za dhahabu ya Olimpiki na kushika nafasi ya kwanza duniani kwa jumla ya wiki 319. Katika mashindano hayo ya Queen's Club, Serena atacheza katika kundi la mchezaji wawili doubles kupitia mwaliko maalum wa Willie Card. Taarifa inaonyesha kuwa atarajia kushirikiana na mchezaji chipukizi wa Canada Victoria Mboko. Serena alicheza mechi yake ya mwisho ya ushindani mwaka 2022 kwenye mashindano ya US Open ambapo alionekana kuaga mchezo huu. Hata hivyo hakuwahi kutangaza kustaafu rasmi. Alisema alikuwa anaendelea na hatua mpya ya maisha badala ya kuacha kucheza tennis kabisa. Akizungumzia uamuzi wake wa kurejea uwanjani, Serena amesema Queen's Club ni sehemu sahihi ya kuanza sura mpya ya maisha yake ya tennis kwa sababu viwanja vya nyasi vime baadhi ya kumbukumbu muhimu zaidi katika taaluma yake. Kauli hiyo imeongeza uwezekano wa yeye kushiriki pia mashindano ya Wimbledon Championship baadaye mwezi huu. Kurejea kwa Serena umeibua msisimko mkubwa kwa mashabiki wa tennis duniani.
huku viongozi wa mchezo huu wakieleza kuwa ujio wake utaleta hamasa mpya kwa tenisi ya wanawake. Wengi sasa wanasubiri kuona kama bingwa huyo wa zamani atacheza kuonyesha kiwango chake cha zamani cha kuandika historia nyingine katika kipindi hiki kipya cha taaluma yake. Asante sana Emmanuel Serenyi kwa taarifa hizo za michezo. Na kufikia hapo sina la ziada kwenye habari za michezo kwa siku ya leo. Mimi ni Amina Akiba, anarudisha kijiti kwake David Kiaman kuhitimisha habari kwa siku ya hii leo. Shukrani sana Amina Akiba kwa taarifa hizo za michezo. Mtazamaji, taarifa hizo za michezo zinatutamatishia taarifa ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari tupate tena muhtasari wake. Wananchi wa mtaa Malimbe wameeleza athari wanazopata kutokana na upasuaji wa miamba unaofanyika jijini Mwanza. Na kimataifa, Rais wa Senegal ameteua baraza la mawaziri na kujumuisha wapinzani licha ya wapinzani kupinga kutoshiriki katika uongozi wake. Na katika michezo, wadau wa soka wameshauri mipango thabiti na endelevu kwa timu ya taifa ya vijana nchini Tanzania. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni David Kiamani. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa SAUT TV. Uwe na wakati mwema.